Nataka niongelee na niweze kuwajibu wale wote ambao wanaongea vibaya kuhusu chama chetu cha UDA. Nataka niseme ya kwamba UDA ni chama ambacho kitaunganisha Wakenya kama 2022. Wale ambao wanaongea vibaya kwamba kwa sababu hii chama ilikuwa ni chama cha BTR, it is not recognized kwa ile coalition ama ile party ambayo iko kwa Jubilee. Nataka nimweleze leo huyu jamaa anajiita vice chair ya Jubilee pamoja na secretary general, wala ambao tuliweza kuopt hawa wao viongozi, kwamba hamutaendelea kutisha sisi wale wafuasi wa chama cha UDA. Kwa sasa tuko kwa Jubilee na chama cha UDA ni mmoja wa ule vyama ambayo iliweza kuunda serikali ya Jubilee. So kwa hivyo mnapoongea kwamba kwa sababu Ruto amejihusisha namba ya chama ya UDA, mnaanza sana kuja huko na kulaumu kusema kwamba ati UDA kuna shi maneno nini nini. Nataka nieleze Murathe na Tuju kwamba you have to keep off kwa chama cha UDA. Mi nataka niwaeleze ya kwamba mshughulike na mambo ya Jubilee. Jubilee tutawawachia ninyi ibikapo kitu kama mwezi wa sita nane, tutawachia nyinyi. So kwa hivyo shughulika na Jubilee, mkoroke, mharibu, mfanyie nini, lakini msituletee tena shida zenu kwa chama chetu cha UDA. Na nataka nieleze Tuju na rafiki yake Murathe na wale wengine ambao wanajitanganya, nataka niwaambieni leo vile mnaposuta naibu wa rais, naibu wa rais he will be our party leader ya UDA, ambaye akuta kwako na wakora na hii chama ya UDA. Tutachukua viongozi kamili wale ambao wataongoza baada ya kumaliza mambo ya registration, mambo ya kuregister members. So kwa hivyo nadhani niseme kwa wale ambao wanaendelea kuongea mengi wadio UDA, oh UDA, muimbe imbeni Jubilee yenu ile tumewajia, ile mnaendesha vile mnataka, mnatoa watu kila na wakati, mnatoa bule leo kwa sababu wako na Ruto, mnatoa mwingine kesho kwa sababu wako na huyu. Endeleeni, tumesema ya kwamba remain with your tumewajia nyinyi. Hiyo Jubilee hata nafikiri by 2022 hatutakuwako na kitu ambacho inaitwa Jubilee, kwa sababu wale ambao waliweza kuchenga chama cha Jubilee ni sisi. Ni sisi ambao tuliweza kuuza sera za Jubilee ndio tukaweza kuchaguliwa na rais pamoja na naibu wake waweza kuchaguliwa na wananchi wa Kenya. Hata hii UDA tutaendelea kuuza, na tunajua mwenye atakuwa party leader sio mtu ambaye anafukuza watu, sio mtu ambaye akiona mwingine anaunga mwingine mwingine kwa mawazo ama kuunga maneno ya mwingine wanaanza kutoa. Jubilee tumewaachia. UDA ni chama ya demokrasia. UDA pale imeandikwa ni it is a democratic party. Bila imeandikwa UDA. So kwa hivyo ni chama ambacho inaongoza watu na iko na demokrasia. So kwa hivyo nataka niseme mimi nikiwa kiongozi ambaye nimechaguliwa katika chama cha Jubilee, ambapo sasa ninaendelea kutengeneza chama changu ambaye kiongozi wake Black Pera ya hii party ni Daktari William Samoei, ambapo yeye mwenyewe atakuwa rais ya Jamhuri ya Kenya come 2022. So wacha kupayuka payuka. Wacheni nyinyi wako hii mambo yenu ya kupayuka payuka, mkiona Ruto akinyamaza mnapiga nduru mnalia. Ruto akinyamaza akipanga mambo yake mnakimbia tu kulialia kama watoto. Hii kulia kwenye mwanzo kustaila. Mkiona kila kitu Ruto anafanya mnalialia. Can you style? Muende muungane na mambo yenu ya marani. Wajani yetu. Yetu ni chama si alliance. Je, yetu ni party ambaye tayari wananchi wamekubali na wananchi wenyewe wamesema tunaingia hiyo chama kwa sababu haina mambo ya ukabila. Viongozi ni chama ambacho iko na sera. Chama ambacho haina dictatorship kama yetu hii ambayo tumetengeneza na watu wachache wakaingia ndani kuharibu kitu ambacho tumetengeneza. Kwa hivyo tumetoka, tunaendelea kutoka kuregister labu. Hivi karibuni watu tutaresign na kuingia chama hicho. Watu wengi, viongozi wengi, MPs wengi wataresign from July, August. MPs wengi watachoka kwa hii chama chenu hii ambayo tunaona kama imeanza kuwa ni ya Murathe na Tuju.
tumewachia nyinyi. So kaini Murate na Tuju kana hii chama tumewachia nyinyi. Hata imekuwa ni mzee natosha nyinyi. Nyinyi wote ni wazee. Murate ni mzee, wewe ndio huyo. Kaini namna hiyo, wache kusumbua sisi. Hii ni chama ambacho kitaenda kuunda serikali ifikapo mwaka 2022. So kwa hivyo mambo mengi tunaendelea ku register members, kusajili members wetu wa UDA. So kwa hivyo wachana mambo mengi. Hiyo ndio mahali ambapo tuko. Yeah, tuko hapo kabisa na hatutapanduka. Nataka nikusie mambo ya COVID. Mambo ya COVID tunapoongea sasa, ile dawa ama ile chanjo ambayo ilikuwa inaendelea, kulingana na wale watu ambao wametuhusia dawa, tumesikia na tumepata habari kwamba wamesema kwamba hawataweza tena kuhusia Kenya dawa hiyo. Je, wale watu ambao walikuwa tayari wamechanjwa na walisemekana kwamba lazima wachanjwe mara ya pili, hao watu wafanya namna gani? Juzi kuna hii ya Sputnik, Sputnik. Yenye Ruto alitumia. Mkaweka siasa. Kwa sababu Ruto ameingia huko, mkaweka siasa, mnataka tu maile chenu ya kuharibu Ruto. Hata dawa ya ukonjwa mnakataza wa Kenya kwa sababu Ruto amejichanja naye. Kwa hivyo sasa tunapoongea mlikataa hiyo. Ndio sasa hii nyingine Seneca mmekataswa tena. Tutaenda wapi? Wa Kenya watapata wapi dawa? Ndipoza nasema sile enye Ruto alitumia, tunataka ile dawa muongeleshe hao watu wahusie Kenya, ndio watu wetu wale ambao pengine wajachanjwa kama mimi na wengine wapate dawa. Kwa sababu hatutaenda kuchanjwa kwa hii nyingine ambayo itakuwa once. Hiyo once itakuwa imetusaidia. So watu wameogopa saa hii kuchanjwa kwa sababu matumaini ya ile dawa nyingine ambayo ilikuwa inasemekana kwamba itakuwa ni itakuja kuchanjwa mara ya pili. Hakuna matumaini sasa. Sasa tutaeleza nini wa Kenya? Wakenya wataendelea kuchichanja? Hakuna. Utachichanja na dosi moja, dosi ya pili utapata wapi? So we request, nataka niombe serikali kwamba wakubalie dawa yenye imetoka Russia. Hiyo dawa inaitwa Sputnik. Wanunue kwa sababu hiyo unatungwa once na inaisha. Hii nyingine ya kutungwa mara mbili. Ndio unaanza kama hii Seneca hii ingekuwa moja, ingekuwa na afadhali. Lakini tunaenda mara mbili. So tunataka ile ya Russia, hii Sputnik iletwe ndio watu wetu wa Kenya waweze kuchanja. Hiyo ndio kitu nataka niombe, kwa sababu kama hiyo nyingine imesemekana italetwa, wale ambao wanatengeneza hiyo dawa wamesema watawatia Kenya. Sasa ni nini nyingine tunangojea? So kwa hivyo nataka niombe waziri wa afya wanakaa kwe pamoja na timu yake, mwacheni mambo ya kila kitu ambayo hata dawa hapana, weka siasa. Waje siasa wekeni kando kwa mambo ya siasa. Mako wekeni siasa kando kwa mambo ya dawa. Ndio watu wa Kenya wapate chanjo na waweze kujinusuru kwa mambo haya. Waje wananchi waendelee, tunapoona hawa sasa wana chakula kwa sababu ya hii shida. Lakini hata tena wasiwe na shida na mambo ya dawa. Kwa sababu mko na pesa ya kutosha ya kununua dawa, please muleta dawa. Muletee watu wa Kenya dawa na mulete ile ya Russia. Wacha tu kwa sababu Ruto amejitunga naye, mnaanza kutaraka kwa sababu ya siasa yenu ya pesa nani. Wacha mambo haya. Sisi tunataka dawa. Tunataka dawa, wa Kenya wanataka dawa, na muende mtuletee hiyo, kwa sababu nyingine imesemekana imeingiliwa na mambo mengine. Bas ndio mambo ya wa Kenya waweze kusikisaidia kupata dawa na waweze kuishi kama watu wengine. Mheshimiwa waziri alikuwa amesema frontiers wawe viongozi, walimu, madaktari, wale wote ambao wamepewa kipaumbele waweze kuchanjwa. Ukiwa kati ya viongozi katika bunge la kaunti ya Baringo, wabunge wa kaunti wameweza kuchanjwa ama bado? Kuna watu wameweza kuchanjwa, na mimi niliogopa kuchanjwa kwa sababu sikupata uhakikisho kamili. Uliambiwa kwamba dosi ya kwanza ndio hii na dosi ya pili itakayotoka mwezi wa tano. Kukaa kidogo nasemekana kwamba hiyo dawa itafika katika ile harakati ya mimi kujipanga kwenda kuchanjwa. Kasemekana kwamba kuna itches inachelewa. Kukaa kidogo nilikuwa nafikiria nitaenda kuchichanja Wednesday kesho. Lakini sasa wamesema wale ambao wanatengeneza wamesema hata usia Kenya.
na tayari wa Kenya wametunga hiyo kitu. Hii Kenya wako na shida sasa. Nataka wasiri watu wahakikishie wa Kenya kwamba wale wamechanjwa watasaidia kwa njia gani, kwa sababu wale ambao wanatengeneza dawa wamesema hata usia Kenya. Na lazima ichunguze ni kwa nini hao wamekataa kuhusia Kenya. Pengine kuna corruption tayari imeingia, ndio hao watu wakaona kwamba hatutaweza kuingilia hii mambo ya corruption. Ndio waka wanachataka sasa kukataa kupatia Kenya dawa. So lazima ichunguze ni nini, mbona hiyo kisumbukuti hiyo imeingia ni kutoka wapi? Yeah. Kwa sababu sasa wa Kenya wengine hawatajichanja. Kwa sababu utajichanja na kuna ya pili, utakana namna gani? So hata mimi mwenyewe bwana siwezi kubali kuchanjwa kesho. Kwa sababu hiyo ni itakuwa one way na tunataka two way, nataka mbili. Sasa hiyo mbili ya pili napata wapi? Nataka hakikisho. Na hata wa Kenya wanangojea uhakikisho kwamba wale ambao wamechanjwa watachanjwa kwa njia gani? Wale nusu milioni watachanjwa mara ya pili kumtia watu. Yeah. So nataka hiyo tueleze kabla ya mambo watu waambie watu wetu waende wachanje. Alafu mheshimiwa ya mwisho, kuna wale ambao wanapendekeza kwamba research ifanyike Afrika so that hiyo cost ya kuombaomba vaccine soko nje iko minimal. Wao labda unaweza pendekeza kwamba research ifanyike na vaccine itengenezwe Afrika. Mimi nataka kusema kwamba research hiyo wasungu. Hata wa Kenya wenyewe kwa hii dawa ya kienyeji, serikali nataka wafanye research kwa hiyo dawa. Hata dawa ya kienyeji kuna dawa ambayo inatibu mambo ya corona. Lakini wa Kenya tu ni uchuaji mwingi kwamba tunangojea nchi za kigeni. Saa hii wanashughulikia mambo ya Johnson, ambapo tunasikia kwamba Johnson sio mzuri. South Africa tayari wamepanda, wamesema kwamba hatatumia. So mbona wa Kenya, mbona wengine wanatengeneza dawa yao na analeta majaribio kwa Afrika? Mbona sisi kama wa Kenya tusitengeneze yetu na tujifanyie majaribio wenyewe? Sasa hii yenye wasungu wanajaribu kuja kucharibia sisi wa Afrika na kusema yeye kwamba hii dawa inafanya kazi. Na tuko na hakikisho gani kwamba hii dawa ni sawa? Na tunakubali tu ndio leteni, kwa sababu nje wamesema sawa, sisi wa Afrika tunasema sawa. Kwa nini tusitengeneze yetu kama wa Afrika? Kwa nini Kenya wasitengeneze? Juzi walitengenezwa mambo dawa hii ya HIV ya AIDS. Kemri walitengeneza. Lakini wale wabasati wakasema hapana, kwa sababu wao mwenye amepumbua hiyo mambo ya dawa wakaona kwamba ataleta shida. Kwa sababu walikuwa na watu Kenyans wanataka pesa ya wafatili. So wataki hii mambo ya kusemekana kwamba dawa imepatikana kwa Wakenya ndio wakose wafatili. So kabla hata hii kwa corona Kenyans wakikubali kutengeneza dawa, so walikuwa wametengeneza. Wawacha tuambia kwamba wametengeneza jawabu la ile dawa alitengeneza. Ili jawabu lake ni kani? Hatujapata the outcome hiyo dawa ilitengenezwa. Tuliona tu watu wakitengeneza hiyo, lakini hatujapata ripoti yao. Kwa nini waweke wasi kwamba Kenyans wametengeneza dawa na nini? Wanaogopa WHO kwa nini? So watengeneza dawa yao na waita hawa wenye wana World Health Organization wakuja waangalie kwamba hiyo dawa inafanya kazi ama haifanyi. Yeah. Kwa nini wengine wanasema ya Amerika inafanya kazi, ya India inafanya kazi, ya Washington inafanya kazi? Why not ya Kenya or Africans? So kwa hivyo tunataka kusema kwamba ni lazima wa Kenya wawache mambo ya kutegemea wafadhili hata kwa ugonjwa. Tengeneza dawa. Kwani sisi tukipona tutajitengenezea mambo yetu kwa mambo ya nini? Uchumi wa nchi itakuja juu. Kama watu wake ni wako na afya njema, sio uchumi utakuja juu. So kwa hivyo nataka niseme ya kwamba mambo haya, kwamba madawa hii kama hii ya Sputnik, hii ya AstraZeneca, hiyo nyingine ambayo nataka kama Wakenya wangekubali, kama Kenya viongozi, uongozi ya Kenya angekubali, mambo haya angekuwa ni mzuri. Thank you.